Siku ya kesho Jumamosi ya tarehe 29 mwezi huu wa 10 2022 hapa katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza tutakwenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu NBC kati ya Geita Gold dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo ambao utachezwa saa 10 za jioni. Niko hapa na ofisa habari na mawasiliano kutoka Geita Gold Samwel Didda aweze kutujuza maandalizi yako vipi mpaka sasa hivi kuelekea mchezo dhidi ya Yanga Sports Club. Samwel Didda, habari ya wewe? Safi, mambo poa, kwa vizuri? Habari ya Dar es Salaam bwana. Dar es Salaam tuko salama, na nyinyi pia mmetoka huko, safari ilikuwaje? Ya safari ilikuwa nzuri, tunashukuru. Dar es Salaam imekuwa ni mji ambao umetubariki. Tumepata nafasi ya kuchukua alama 3 pale. Si kitu kibaya, tumerudi nyumbani pia. Huu ndo uwanja kwa kwetu wa nyumbani. Kwa hiyo hakuna namna, ukifika lazima ubariki. Ndio maana unaona watu wako wanafanya training, maandalizi yote yabakia, na kuna baadhi ya timu ambayo ilibaki hapa, kwa kila kitu kinakwenda sawa. Yeah. Michezo yenu minne iliyopita, ndo yani kasema kwamba nitamuuliza Didda, nini siri ya 2-1 mmoja tu ndo mkatoka suluhu na Coastal Union? Of course nadhani ni matokeo tu, Mwenyezi Mungu mwenyewe anaamua, anawabariki kwa namna ambavyo anaona inafaa. Lakini pia lazima tukubali, mwezi Oktoba tuliplan iwe ni mwezi ambao tupe matokeo tofauti kidogo. Kwa hiyo kwetu umekuwa bora. Ukiangalia katika michezo minne tumepata sare moja, tumeshinda michezo mitatu kwa average ya 2-1. Kwa hiyo kwetu sisi nadhani labda ni namba ambazo zinagawanyika kwetu sisi. Sijui. Inaweza ikawa ni bahati pia kwa upande wetu. Kwa hiyo sio kitu ambacho of course hatutaki consider magoli, lakini tunataka kuangalia namna ambavyo tunaweza kupata performance ikawa nzuri zaidi kulingana na aina ya mchezo wenyewe. Niambia sasa maandalizi kuelekea mchezo dhidi ya Yanga Sports Club. Of course tunashukuru Mwenyezi Mungu. Maandalizi yako vizuri. Licha kwamba hatuwezi kukataa, ndivyo ligi ilivyo, lakini kuna ugumu kidogo kwenye mambo ya ratiba. Tulifika jana, kwa tuna siku moja tu ya kufanya recover ya zamili, kurefresh na kuweka vitu sawa, lakini hakuna namna, ndivyo ambavyo ilivyo. Tunaweza kushinda tu mchezo ule kutokana na aina ya mipango. Kwanza tumekubaliana kama management kwamba tusipoteze mchezo. Hiyo ni moja. 2, wachezaji wako tayari, morali yao iko juu kiuchezaji. Tunachokifikiria ni hatutaki kuingia kwenye rekodi zao wanazozisema, sio yani beaten sio nini. Sisi hatutaki kuingia huko. Sisi tunataka tushinde mchezo. Na kwetu kushinda mchezo ni kubwa zaidi kuliko wao kufuata hiyo rekodi yao. Sisi tunachokitizama beaten yeye tayari huko mshatoka, kwa sababu tayari mmeshapoteza michezo miwili. Sasa sinaona wanaendelea kuizungumza. Kwa hiyo sasa sisi hatutaki kuzungumzwa tena kwenye msimu mwingine. Huu ni msimu mpya. Hii ni game yetu ya kwanza tunacheza nao, sio? Kwa tuna plan zetu pia kama team, tuna plan zetu kama club kuangalia namna gani tutapata matokeo kwenye mchezo yote ambayo tunakwenda kukutana nayo. Ratiba yetu haijakaa vizuri. Kwa hiyo tukishinda mchezo wa Yanga tutakuwa tumekaa katika wakati mzuri zaidi na kuzungumza aliyo mazuri, tofauti na sasa ambavyo inaonekana. Mnakwenda kucheza na mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC, lakini pia wako kileleni katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa na alama 17, michezo 7 ambao wamecheza, wameshinda 5, wametoa sare michezo miwili, hajapoteza mchezo hata mmoja. Lakini nyinyi kwenye msimamo mko nafasi ya 8, michezo 9, mmeshinda michezo 3, mmetoa sare michezo 4 na mmepoteza michezo miwili mkiwa na alama 13. Tofauti ni alama 4. Ukiangalia ndio unagundua kwamba ligi bado ni open. Nafasi 4 zinaweza kufikiwa na timu yoyote. Kama tunashinda maana yake tunakuwa chini kwa nafasi moja. Ukiangalia na uwezo wa timu, ukiangalia pia na ushindani. Kwenye football huwa hatujengwi sana na record, ila tunajengwa na utayari wa mchezo husika. Nadhani performance kwa kadri ambavyo timu inaendelea kwenda, performance ya timu inaendelea kuwa kubwa. Ukiangalia ni tofauti kidogo. Katika michezo 4-5 ambayo tumecheza, timu imeendelea kuimprove. Unajua mashabiki walipata shock kidogo kwa Geita Gold kwa sababu namna ambavyo tulimaliza kwenye peak hatukuanza vile, kwa hiyo wakahisi tumepoteza. Lakini acha nikwambie hii ni record ambayo tumetengeneza kubwa zaidi, tofauti hata na ile ya msimu uliopita. Ukiangalia average tulionayo kwenye numbers unagundua tumekusanya alama nyingi zaidi katika michezo ya mwanzo ya msimu huu kuliko hata ile ya msimu jana, kwa sababu msimu jana mpaka michezo 6 tulikuwa tuna alama 2 tu. Unaelewa? Sasa hivi tunakwenda michezo tunakwenda huu mchezo wa 10 tunakwenda kukusanya alama 13, ikiwezekana alama 16. Kwa unagundua kuna utofauti mkubwa ama ligi kiushindani, lakini pia hata performance ya timu inakwenda inajengeka. Ni tofauti kidogo. Sasa hivi kuna maingizo mapya ambao kidogo sasa naona mwalimu macho yake ameanza kugundua wapi nikianza inakuwa nzuri zaidi. Kuna michezo kama 3 amecheza katika aina ile ambayo sisi tumeiona, tunaizungumza kama management, lakini technical amechungulia macho yake na tumepata ushindi katika michezo yote ambayo tulifanya vile ambavyo sisi tunaamini. Maingizo mapya kwenye eneo la kikosi kuna kitu kimeongezeka hapo. Muunganiko sasa hivi wa Dani na Saido, kuna kitu kinajengeka hapo. Kwa hiyo chini kuna watu ambao wana rotate ukiangalia. Kwa hiyo unagundua kabisa kwamba sasa hivi kuna mabadiliko makubwa kwenye aina ya uchezaji wa club na namna ambavyo mfumo wa mwalimu Fred Flex unavyocheza, tofauti kidogo na michezo mitatu iliyopita hapo nyuma. Namna alivyokuwa anakwenda, alikuwa lazimika kuwa na wachezaji ambao pengine labda jicho lake lilikuwa lijatizama vizuri. Kwa kabadilisha kidogo sasa hivi tumepata njia ya kupenya. Nadhani itakuwa nzuri zaidi, tofauti. Kwa hiyo wala Yanga wasifikiria wanakuja kwenye mtelezo hapa. Si sehemu ambayo wao wanakuja kuchukua alama tatu kirahisi. Tuambie hilo wazi. Kwa hiyo inaweza kawa ni siku ambayo si nzuri kwa upande wao. Mnaingia kwa tahadhari gani kwenye mchezo huo kuhakikisha kwamba mnaendeleza sasa kufanya vizuri, ikiwezekana kuondoka na hizo alama tatu kama ambavyo umeweza kuzungumza? Tahadhari ni muhimu. Mechi zote sisi 30 ambazo ziko ndani ya miongozo ya ligi tunaiwekea tahadhari. Hatuoni kutakuwa kuna utofauti mkubwa kati ya Yanga na Geita Gold. Utofauti ni individual kwenye aina ya mchezaji mmoja. Hilo hatuwezi kulikataa kwa maana ya aina, lakini levels kiushindani ni ile ile. Hawezi kumchukua mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga alafu kasema yeye hawezi kucheza Geita Gold. Yaani inawezekana vile vile kucheza kwa sababu ni klabu inayocheza Premier League. Unapokuwa Premier League maana yake levels ziko sawa. Ushindani unakuwa ni mdogo kwenye maturity ya mchezaji mmoja, lakini kwenye mipango ya club kulingana na aina yenyewe ya performance. Kwa hiyo linaweza likatokea, lakini wachezaji wako tayari, wamejiandaa kisaikolojia, management tayari tuko sawa, tumewapa wanachostahili, lakini pia tunaamini wakifanya vizuri katika mchezo wa kesho itakuwa ni step away ya kusogea kuelekea katika mipango ya klabu ambayo tumeipanga. Unajua kushiriki michuano ya kimataifa kuna raha yake pia. Kwa tunafikiria kuhusiana na hilo pia. Pengine ile sheria kikoloni tukirudi msimu ujao watakuwa wameitoa, ili next time hata kama tutashinda twende tukio tuko huru. Sheria gani hiyo unaizungumzia? Ya magoli ya ugenini. Sio unafungwa huku mbili, unakuja umefunga mbili, unalingana magoli, mnalingana nini alafu unatolewa kwa sababu liruhusu bao nyumbani. Hizo ni sheria za kikoloni ambazo kimsingi shirikisho la mpira wa miguu Afrika wanapaswa kulitizama vizuri. Timu zikiwana michezo wacheze sawa sawa. Hayo masheria sio goli la ugenini, sio goli la nyumbani, hizo ni vitu ambavyo wrong time ago. Havitakiwi kuwepo kwenye soka la sasa kwa sababu mnacheza dakika zile zile, viwanja vile vile. Huyu yuko nyumbani, yuko nyumbani. Kwa matokeo yawape sahihi na utofauti uwepo kwenye ushindani, sio kwenye pointi za mezani. Kwa msimu uliopita Geita Gold mlifanikiwa kutoa mfungaji bora akiwa na magoli 17 na kiatu cha dhahabu, lakini kwa msimu huu kwake naona mambo yamemwendea ndivyo sivyo. Ninyi kama viongozi labda mkikaa mnazungumza naye nini kuhakikisha kwamba anarudi mchezoni na anafanya vizuri kama msimu uliopita? Yeah, of course hatuwezi kukataa. George Mpole hajawa kwenye kiwango bora msimu huu. Huwa ni mapito. Unajua mimi ninachokiamini, klasi ya mchezaji huwa inabaki, ila performance inaweza kupotea. Hatuwezi kuiondoa klasi ya George Mpole kwamba yeye ni standing striker bora, ni mfungaji bora, lakini performance inaweza kuondoka kutokana na baadhi ya vitu vichache. Kwa mfano tunaamini psychological inaweza kumjenga. Ushindani ni mkubwa, kwa hiyo kila mtu anamtizama kwa jicho lake. Huyu alikuwa top scorer, kwa hiyo kuna vitu vya zaidi. Kwa yeye binafsi kwenye namna ya kujijenga kiakili inaweza kumtengenezea wakati mzuri. Kama mchezaji pia kama viongozi pia tunajaribu kukaa naye na kumshauri. Lakini haijawa bahati kidogo. Hata michezo mitatu ya nyuma hajashiriki. Ukiangalia mchezo wa mwisho kucheza ulikuwa ni dhidi ya Coastal Union ambao pia alitupa taarifa kwamba amepata shida kidogo ya nyama za paja. Kwa hiyo hajaonekana kwenye michezo zaidi ya mitatu. Kwa hiyo mwalimu imempa funzo jingine. Lakini pia lazima tukubali kwamba ushindani wa sasa ni mkubwa. Unapokuwa top scorer lazima uongeze nguvu na juhudi zako pia kwenye kuhakikisha unafanikiwa. Kwa kama club tunajitahidi kumsaidia ili akae na arejee kwenye ubora wake. Japo hatuwezi kumuondolea uthamani wake aliyokuwa nao kama top scorer ndani ya msimu. Lakini pia hivi karibuni Didda tujamuona George Mpole kwenye michezo kadhaa. Ana changamoto gani? Yeah, of course George hajaonekana kweli katika michezo kama mitatu hivi. Mchezo mwisho kuonekana ni ule mchezo wa Coastal Union ambao tulipata sare pale Mkwakwani Tanga. Changamoto ya George ni kwenye afya yake. Tulipata taarifa kutoka kwa daktari kwamba ana shida ya nyama za paja. Kwa hiyo imetupa wakati mgumu kidogo kuendelea kumwacha ili apate matibabu. Kwa hiyo hata recovery ya mwili wake bado unaendelea taratibu ukilinganisha na wenzake ambao tayari walikuwa sehemu moja kwenye ile kundi la majeraha ambao tayari wao wamerejea kikosini. Kwa hiyo kuna ugumu kidogo kwenye kumtumia kwenye hizi michezo ambazo zimepita. Sijajua kwa hii recovery ya kama watakuwa wamejoin camp tayari na kama atakuwa amefanya recovery ya mwili kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Yanga. Siwezi kulizungumza wazi hilo kwa sababu itategemeana na utayari wa majibu ya madaktari, lakini pia technical. Je, wako tayari kumtumia kwa sababu Kamisi kwenye michezo kama mitatu hivi. Kwa tutaangalia uwezekano. Lakini ni nafasi tu, ni upepo tu kidogo ambao haujakaa sawa kwa George, na amini atarejea na atakuwa yuko bora zaidi. Zungumza sasa na mashabiki wa Geita Gold. Kwanza tunashukuru sana, wamekuwa wakitupa support kwa kila hali ambavyo inaonekana. Mashabiki tunaamini watasafiri kesho mbali wa kilomita nyingi kutoka Geita kuja hapa Mwanza, lakini pia wako mashabiki kutoka Musoma. Mwanza hapa ni nyumbani, hili ni jiji. Kesho tunapaswa kuja kuisupport timu yetu ya nyumbani Geita Gold, na tunaamini football ya kesho ni tamasha. Utapigwa mpira mwingi, boli litatembea, lakini pia burudani itakuepo. Manake of course Geita Gold inafahamika sio waumini wa kuzitupa tukakutane nazo. Ni waumini mpira unatembea chini. Watu wanaona radha, lakini pia wanaona namna ambavyo mpira unachezwa vizuri. Mashabiki waje kwa wingi. Vingilio viko wazi, afu kila mtu anaweza kuvimudu. Shilingi 10,000 ambayo itakuwa ni VIPB, shilingi 20,000 VIPA, lakini pia mzunguko ni shilingi 5,000. Kwa kila mtu anaweza kuingia kesho kwenye mchezo kushuhudia. Kutokuwa kuna ugumu gani wa Yanga kuweza kukabili safu ya ushambuliaji. George Mpole hatakuepo sawa ama atakuepo itategemea. Saidon Tibazonkiza, Antibiotics, Daniel Yanga, Ofen Chikola ama mtu mwingine. Sasa salamu mbaya kwa Yanga ni kwa sababu pia viungo wetu wakali wamerejea. Kevin Hasho nikarejea kwenye kikosi. Selemani Ibrahim Buban karejea kwenye kikosi. Lakini pia usio na shaka Kagoma pia kamaliza adhabu yake ya kadi ya njano, atakuepo kwenye kikosi. Kuvurugu itakuwa kubwa. Tunaamini hapatakuwa salama sana kwa Yanga. Wanapaswa tu kuwa makini na sisi. Nikushukuru sana. Asante sana. Mweza kumsikia Samwel Didda hapo akiweza kutoa onyo kwa Yanga, anasema kwamba haitokuwa mchezo mwepesi, kwa hiyo waje na wao pia wakiwa na tahadhari. Yote kwa yote ni kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC Geita Gold dhidi ya Yanga Sports Club utachezwa kesho katika dimba hili hapa la CCM Kirumba majira ya saa 10 za jioni. Naitwa Jenny Kishai na wenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Tumedhaminiwa na KFC Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Mapembe Kago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China ya Tanzania. Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Fabulous Perfume, wauzaji manukato kwa ajili ya wanawake na wanaume, wanapatikana Sinza madukani. Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Nye vipi? Vipi hiyo vipi? Wao unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo hebu mwambie huyu. Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi, kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.